Mazoki neno la mwisho, John Baleke amejiunga na Simba. Performance yake kwa leo umeiona vipi? I'm so happy because it's my first time kuwa kwa Benjamin Jambo kuona kile Simba inacheza. It's a very, very nice club and the performance is so good. I know tungeweza penda tufunge goli mengi, but imekuwa hivyo ya muhimu tumewin leo. Na pia niko so happy. Baba, tunakupenda. Okay, good one.